ambaye tumepata mbaya sana tarehe 17 jioni. Pande moja ni furaha, lakini pande moja ni hasara ya kwamba mvua ilinyesha jioni na tumepoteza mifugo mingi sana. Ile mifugo ambaye imekufa zaidi ni mbuzi na kondoo. Hata ngali kuna sehemu cases ya ngamia na ng'ombe, na sehemu ambaye hii shida imeshika ni ward 4 ama sub county 4, sub county ya Dukana, NorthHorr Mp na Turbi. Alafu ile grazing fields ile mali tunakulisha ambaye imeathirika zaidi ni Darade grazing area ambaye ni kule karibu na Lake Dukana hapo juu. Darade na Buluk ambaye mifugo ambaye zilikuwa zinakunya hapa pale na kukula pale, ndio hiyo kwanza tumesikia zimekufa zaidi. Na pia sehemu za Dukana pia kuna idadi ya tujui mpaka sasa. Alafu Maikona ward sehemu za Uri Hills hapo environment yake, mazingira yake hapo ndio zaidi pia imeathirika zaidi. Na ile nyingine ni Kambi Nyoka na Dosawacho. Hii mali yote ni mali ya malishoni. Lakini ile mimi naongea zaidi sasa kueleza ambayo iko na facts ambayo iko na figures hapo ni sehemu za Toricha, sehemu za Bor, sehemu za Kubikoti, sehemu za Tulugala. Na hata ngali habari mingi sikupata. Lakini nikianza na boma yangu sisi ni watu boma 5. Hiyo ni 5 owners. Katika hiyo boma 5, mbuzi na kondoo 700 zimekufa. Kuna zingine ambaye bado imeanguka chini lakini bado ondoka. Mimi mwenyewe nimepoteza 182 na 11 bado inalala chini. Ya mzee jirani yangu diba ya tani pia ni 231 lakini bado karibu 40 inalala chini. Habari ambaye mimi nimeongea 230 minutes ago hata saa hii na wale wafugaji wangu. So wale wajirani pia karibu watu 3 pia wamepoteza. Kuna moja wamepoteza 100, nyingine ni 80, nyingine ni 40. Hiyo yote total ni ndio nilisema ni 700. Na hiyo ukiweka tu street value ile bei ambayo hapo tu ya nje ni 2.5. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna kondoo kubwa, kuna mbuzi ile dume ile imekoma, castrated ones, ndio wana take an average of just ya shilingi 3500 ndio nakuja kwa hiyo figure 2.5M. Hiyo ni bei ya chini kabisa. What about kama bengine boma 100 bengine? Kwa sababu tukifanya hesabu wale ambao wamepoteza sio hawezi pungua chini ya boma 100 kama sio zaidi. Na ukiweka hiyo average is a total loss. Kwa hivyo jukumu yangu zaidi kuongea hii maneno, at least sisi tujulikane, watu wasikie, kuliko just tunakufia tu kwa kichaka. Na most of these figures ile ambaye hata natembea kwa social media ni ambaye tu ni by the chance tu. Kuna mali nyingi siko kwa kichaka, mahali kuna barabara. So na hii kitu na hii shida we are not blaming anybody. Ni mambo ya tabia nchi, yani climate change. Na tabia nchi siku hizi inaleta loss and damages. Na hatujui nani atalipa hiyo loss and damages. Hata ngali Kenya pia anashughulika sana. Kenya is a signatory to the COPs 26 ya juzi. Hata juzi limefanyika kule Glasgow. Kwa hivyo my appeal, at least maneno ifike. Na mimi ni tena na appeal mali sehemu ile 4, Dukana, NorthHorr, Mp, Turbi, those 4 wards. At least mali imeathirika, mali ambayo tumepoteza hizo mifugo. Tunataka na figures. Kama ni Dukana, mbuzi
mbuzi, kondoo, ngamia, ngombe kama iko kiasi fulani. Kama ni sehemu ya darade ni kiasi fulani. Kama ni amekona around Urihills na environment yake kiasi. Kama ni kambi nyoka doza watu ijulikane within a week, so that kama ni mbuzi kiasi fulani tumejua tumepoteza kiasi ngapi, na hiyo inakuanga hata na bargaining power. Hata tukaongea na network yangu watu wanasema wanyama ni wangapi, is unable to answer it. Kwa hivyo my appeal ni kurudia hiyo figures hiyo wanyama, sio kuongeza, sio kupunguza, just exact figure ndio, so that at least watu wasikie sisi. Na wengine tukuuliza hebu peane namba ni ngapi, wanasema sasa tufanya nini namba watu hapana saidia sisi. Sasa kama sehemu za sehemu za Kubikoti, sehemu za Bor, sehemu za Tulugala kuna mbuzi mlango mbili Bomas, ile imeondoka ni 15. Mtu uko na mbuzi 250 ama mpaka 300, mbuzi 12 inaondoka. Sasa hiyo familia watakula nini? Na hii mali alikuwa mtu amejikaza kushotea maji distance, ametoka kwake mbali, water tracking ambaye hela hii ndio anauza hii mifugo kupata chakula yake kila siku, pia watoto yake na kuendelesha maisha yake. So ile hasara sasa imefikia sisi kama wafugaji ni kubwa sana, lakini kama hatuna figures ndio itakuwa very difficult ku challenge, yani kusaidia hata yule wafadhili. So the local NGOs